kuchaguliwa nanyi wote, ukweli ama sio ukweli? Kura, Arati alichaguliwa na nyinyi wote wale mko hapa na mnampenda. Mnampenda ama mpendi? Ya pili inazinduliwa. Na ugatuzi ni kitu muhimu sana. Kule mbele hatukukuwa na miradi kama hiyo. Sisi magavana, mimi nikitoka Migori na magavana wengine, hatupokii hela vile inatakikana na kwa shinani. Na Arati alindwe, achungwe na aheshimiwe. Ukweli ama sio ukweli? Ya mwisho, hebu nione kwa mkono wale wanapenda ODM hapa, nione kwa mkono. Na ile ya mwisho kabisa, baba, we encourage you to get that seat. You will be the first Kenyan to be sitting on that seat. And Kenyans are Africans, and Kenyans deserve that seat, but you deserve it as the first Kenyan to sit on that seat. And as you go for that seat, baba, sisi wale tuko hapa, we'll always defer to you. Unajua kila mtu hapa Afrika ni rashima, ni lazima aheshimu babake. Ukweli ama sio ukweli? Kwa hivyo baba, simekubali hata akikaa kwa ile kiti arudi atushauri. Si atushauri? Wagapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana. Asante. Nataka nimpe mheshimiwa former governor Wick Oparanya atusalimie. Ndio huyo. Governor ndio huyo. Wanaingia mjambo. Mlembe. Mimi kwanza nataka nimshukuru kijana Simba Arati kwa hii maendeleo ambayo amefanya hapa. Naona. Pili nimshukuru nyinyi kwa sababu mimi nilisoma hapa Kisii. Kule Kisii High School ndio mimi nilisomea. Kumshukuru nyinyi kwa sababu kama hamuko jenga hiyo shule, mimi singekuwa Oparanya vile niko. Tatu, namshukuru nyinyi kusimama na baba hii miaka yote hapa Kisii. Nimesimama na baba akiwa kiongozi wetu wa ODM, na pia kusimama na chama cha ODM. Nione wale watu wa ODM, nione watu. Nini watu wa Kisii, mjumbe huyo kijana, chui imeingia kwa boma, inataka kuua kondoo. Muangalie kabisa Wakisii. Huyu kijana tunamtegemea pale mbele. Mtamlinda? Nione wale watamlinda. Haya, rodi umesikia. Asante. Asante mheshimiwa Governor Oparanya. Tiangu naende tu kuwa na nirimo mugaka, maono manye tu mugaka. Tiga tu iwane. Nero kome president ya Africa, SH country karibu 46. Ninda kita amanye ngoike maran. Nito uko korabo iwa? Ni wangapi pamoja na mimi wanakaribisha baba Raila Amolo Odinga hapa.